Hapo ndo sielewi sasa. Ndio maana mimi nataka nikueleweshe. Unajua nyinyi wanaume wa Dar es Salaam, ukiachilia mbali jinsia, tofauti yenu ni ndogo tu kati yenu na wasichana zenu. Vipi? Kwa sababu utamkuta mwanaume naye anasuka rasta. Anapaka perfume. Anamiliki kabati la kioo kwa sababu ya kujichubua. Mbaya zaidi, unaweza ukamkuta mwanaume anajichora michoro ambayo huku kwetu sisi tunamchora bibi harusi. Sasa hapa unaweza ukaitafuta tofauti. Kosa lako ni moja. Lipi? Kumkataza kitu ambacho hakitakiwi. Hapana. Kosa lako wewe ni kwamba umetailiwa hospitali. Hakuna maumivu uliyopata baada ya kuchomwa sindano ya ganzi ili ukatwe govi. Wewe ngaliba wako mwanamke mjomba. Sasa mwache na yeye awe na ngaliba wake kabla ya wewe kumuoa. Mwache na yeye awe na ngaliba wake kabla ya wewe kumuoa. Umependeza sana leo. Sijui ni nani aliyekufundisha jinsia yako. Kwani mimi na mkeo tofauti yetu kubwa hasa nini? Paka unapenda kunitukana hivyo. Yaani sio mke wangu tu. Hata wewe na wasichana wa kijiji hiki mna tofauti kubwa. Kivipi? Msichana wa huku akiamka asubuhi anatafuta kuni ili awashe moto ili apate kumuandalia kifungua kinywa mumewe kwa ajili ya kwenda kibaruani au shambani. Lakini wasichana wa Dar es Salaam wakiamka asubuhi wanatafuta simu ili awashe data mume akione cha mtema kuni. Kinachowafanya wanawake wa mjini kuona wanaume wote ni sawa kwa sababu mnapenda kushiriki tendo na wanaume wenye umri wa babu zenu kuliko umri wenu. Mimi ni mkubwa kuliko wewe. Na bado haitoshi, mimi ni mjomba wa mume wako mtarajiwa. Sasa basi, isipo kufaa akili yako, utakudhuru ujinga wako. Na mlivyokosa maarifa, tofauti ya pili ni kwamba mnapenda sana pesa kuliko tendo. Lakini cha ajabu mnapata sana mimba kuliko utajiri. Kitu ambacho kinapelekea mpaka mnakuwa wazoefu wa kutoa sana mimba kuliko sadaka. Naamini nitasema yote siku ya wanawake duniani. Alafu umenikumbusha. Huwa mnasherehekea nini ikifika siku ya mkusanyiko? Tunajadiliana mengi tukiwa kama ma superwoman. Siku hizi ukifunika kombe, ah, mwanaramu anapita na lifumua. Wanawake wa aina yako inatakiwa kabla kuadhimisha siku hiyo kwanza mutubu kwa Mungu. Wanawake wanaotakiwa kuadhimisha siku hiyo kwanza wanyenyekevu, waelevu, wabunifu na wenye utu. Pili ni wale wanaovaa mavazi ya heshima na wenye kauli mzuri. Vile vile ni wapishi wazuri wa jikoni na faragha. Kwa sisi nani sasa? Nyie endeleeni kusherehekea siku zenu za kila mwezi kwa kukosa kosa na mimba kama vile mnavyohitaji. Kwa sisi wengine hatuna haki ya kuolewa. Nayo haki ya kuolewa. Lakini paka mfundwe na mtu ambaye atawafundisha jinsia yenu. Kufundwa na mitandao haikufanyi kuwa mke thabiti mbele ya mume bora. Lazima mjue kutofautisha kati ya benki na mbilini. Chanuo, kumchukia mwenye akili kamwe hakuwezi kufuta ujinga wako. Muda mwingine jazima inapitiliza bwana. Ah. Vumilia. Utakiwi kuamua ukiwa na hasira. Wala utakiwi kuahidi ukiwa na furaha. Wewe mwanamke wenyewe unaona kabisa kashindwa kuziheshimu nywele na kucha alizompa Mungu, kaika bandia. Unataka kuheshimu wewe, hiyo mboga unaitolea wapi? Hasira ukizitumia vizuri zina uwezo wa kukupa manufaa kwenye maisha. Lakini ukizitumia vibaya zina uwezo wa kukupa jeraha kudumu maishani kote.
Tatizo lenu wanaume wa Dar es Salaam, mna kawaida ya kukubaliana kila kitu kinachochomoza mbele yenu. Ndio maana mpaka leo kuna wanawake Dar es Salaam wanalalamika kwamba kuna baadhi ya wanaume wanachopenda wao ni ngono tu. Aliyakuwa wanaume wao hawajawahi kupewa gari, nyumba, hela wala kiwanja, alafu akakataa. Mjomba, lengo zuri limekaa kwenye mpango mbaya. Kuna baadhi ya wasichana ndio wanawafanya wanaume kuchukiwa na wanawake. Kwanza, wanapenda sana kutoa mimba kuliko sadaka. Pili, kwa kuwa hawakupata mafunzo ya kujitambua kwa wao ni nani, hali hii inapelekea kukosa wapishi wazuri na wabunifu kwenye ndoa zao. Mwana unapika vizuri tu. Hapana. Wengi huwa mnaoa kwa ajili ya tendo. Na ndio maana mnapenda sura. Sababu unaishi na msichana, asubuhi anapika chai na maandazi ananunua nyumba ya jirani. Sasa jambo hilo ukiwa muuni uwezi kulifanya? Naweza. Mchana anakupikia ugali, mboga anaenda kununua gengeni, tena iliyopikwa. Jambo ambalo hata wewe unaweza kulifanya. Mbaya zaidi ni usiku sasa. Anakuletea chipsi alizopika mwanaume mwenzio. Kwa hiyo unanishauri nioe hapa? Hapana, sikushauri uoe hapa. Isipokuwa wasichana wengi wa kijijini upelekwa mjini kuwa wafanyakazi wa ndani. Na wakifanya mwezi mmoja tu ndio wanakuwa wa mama wenye nyumba. Ulishawahi kujiuliza kwa nini? Kwa sababu wamefuzu mkoleni. Hivyo wana mbinu za kumfanya mwanaume ampende bila kujijenga kibandia. Lakini asilimia kubwa waliozaliwa mjini hawafundishwi adabu. Na hii inatokana na kuiga mambo walioyaona kutoka kwa wazazi wao, kwa sababu wazazi wao nao hawana adabu. Haya si matusi sasa. Huu ni ukweli, sio tusi. Kama waigi, mbona wewe alithubutu kukuambia usherehekee siku yako ya kuzaliwa? Wakati siku ambayo wewe unazaliwa ndio siku ambayo mama yako mzazi anafariki. Unaweza ukaniambia ulikuwa unataka kusherehekea kitu gani? Basite, ukijiona una akili sana, basi ujue umekaa na watu wajinga. Lakini siku ukikutana na wenye akili, wewe ndio utakuwa mjinga wao. Kitu gani kwani umekibakisha nikumbushe? Mimi mwanzo nilizani unizike na mimi nikuzike. Imebaki historia, history na mazuri sojutia. Yei, wananitatali kutokea Zanzibar. Mimi napenda tu kukushauri wewe ambao unanitazama sasa kuendelea kuangalia channel yetu mpya, channel yetu ya One Shot Film, na usisahau kusubscribe, like na kucomment. Pia unaweza kushare kwenye magrupu tofauti ya WhatsApp, watu wakaona vitu vyetu vingi ambavyo tunavifanya. Channel yetu ya One Shot Film ndio habari ya mjini. Asante.